Diana Fiore Tommy, c'est ton colomba. Mbetawe ton grand terre yankiza. Of course, you're not bien, but our ton grand terre kaire nan terrain kue. And then I count the Azure, Azure, to put the other than and then I count the Zero. Wow, to Colomba, Colomba, Moshimua, Commissioner Wesoro. Mantorando na nagokin din na taon niya, yata taon ni Ravuere, i-Praxuticals, at siya na umalaya, umapigo umalaya sana, tunombo, tutole kwa barabara. Ufagia kwa gari, kawaida vile unabia zoya kufagia, waende kuondoka kwa barabara. Wanakao tukomeshi na Wesoro, ninaomba, na kuomba eshi wakubwa, naomba tutolewa sana vinukanjia kwa barabara. Usiku wamejaa kwa barabara, naomba bwana county commissioner uweze kututolea wasichana wa viruka njia kwa barabara. Town imekuwa mzuri, security ni mzuri bwana commissioner sir. I respect you sir through your dignity. I respect you, I salute you sir this morning. Naomba ututolea wasichana viruka njia kwa barabara.